ile umoja tunataka saa hii ni umoja wa maendeleo. Kweli si kweli? Na wakati tulishauriana, tukaulizana mbona miaka miwili hatukuambiwa tuungane baada ya kupata serikali. Lakini wakati unapojitafutia mambo yako ya kibinafsi, mtu anasema anataka ndege ya jeshi, ikikosa sasa tuungane twende tukaitishe ndege. Pesa imepungua kwa ofisi, niambie viongozi sasa tuungane ili niende nikaitishe pesa zaidi kwa ofisi yangu, na sio pesa kwa manufaa ya wananchi, ni pesa ya mimi mtu binafsi. Ndio maana kama viongozi tukasema hatutakuwa na mambo ya umoja wa kutetea mtu kwa mambo yake ya kibinafsi. Na hiyo ndio tulisema, kama unataka kutuunganisha ati ili tuweze kumtishia rais, na mtu anatuambia hii mlima Kenya, ile kura yote ilipigiwa William Ruto ilipigiwa sababu yangu. Tukasema watu wa mlima Kenya, hakuna kiongozi walifuata kumpigia William kura Ruto. William Ruto alitembea mlima Kenya, akajuana na watu, akatengeneza urafiki. Usituambie ati watu wa Mount Kenya walipiga kura sababu ya mtu binafsi. Ama watu wa Meru, kuna mtu mlipiga kura sababu yake? Iko mtu alikuja akamwambia kama sio mimi msipigie Ruto?